Party after party, ya kazi imejipa, kadi inaripa, tanasha, aisha, maisha yangu ni anasa, you man. Hello. Ni nani? Hey, ni mama yako. Ah, pole. Ni venye ni new number. Usamuka internet. Side gun. Majua. Tumeona huko mkutano wa mama ya chama. Tunakuja graduation. Ati graduation. Wapi huko? Moi. Ah, mimi si uko Moi. Mimi ko Yui. Si Moi. Wana kuna yo inagan. University for Eldoret. Acha Eldoret. Na mbona unakuja graduation sija kuarika? Mbona unaita wasee sija arika? Ni sawa. Sisi tunakuja graduation. Ah, mam, please, usikuje. Usikuje. Upende sipende. Tunakuja. Usikuje. Hiyo graduation usikuje. Ni yangu, maisha ni yangu. Usikuje. Nimelipa school fees miaka 4. Graduation as about to put. Hey, just like a mother. A penny safer. I'm out of a market, you're gonna find a safer. Come care by then. Job by then. Get a penny safer. Hey, just like a mother. Genius. The daughter, you go first class, I go zero class. Hey. Some mini define your second year. Tafanya ni ndambia nini watu. Kimi ni msanii, yume. Isi zijari, hapo kuna boys ya tanisota. Niniambia ni dinda, kama sapo naweza fanya. Sote tuongea, yo graduation isi azima ni ingie. Hello, yo.